Huyu anaitwa Hamza. Yani hapa sasa hivi nipo group la Upanga WhatsApp, ndio kila mtu anashangaa, kila mtu yani anashangaa Hamza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu msiba ndugu yangu, mimi mwenyewe hata sielewi, yani kila mtu anashangaa. Huyu bwana kwanza, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu aliendaga kusoma dini Egypt. Hichi kilikuwa kichwa kibovu kama kimedata hivi, akapelekwa Egypt kwenda kusoma dini. Alivyorudi mashallah akawa Hamza mwingine, kabadilika kabisa, ule uchizi wote kaacha. Ila sasa akawa ana kitu kimoja, yeye anazungumzia sana jihad, anataka aende jihad, apigane na makafiri. Wallahi siamini ninachokwambia. Alafu hata Noma atakuwa anamjua, hawa wanamgodi Chunya, wameachiwa na baba yao. Sasa kingine kinachonishangaza ni hicho, why did he do this? Wanamgodi Chunya nini, mambo mazuri. Aisee jamani, masela, sijui ndugu zangu, huyo mimi namjua, tunakaa naye Upanga, anaitwa Hamza. Sielewi sasa hii nimekuaje. Ndiyo Msomali, hawa wako ndugu, wanakaa barabara ya fire ile, nyuma ya fire brigade huku, ile njia ya Regency. Sasa pale nyuma ya ukuta wa fire wao ndo wanakaa pale. Ana ndugu yake mmoja anaitwa Mahmud, kaka yake. Huyu kwao yeye ndo wa mwisho, mwili tu huo.